Mama, vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitafundisha namna ya kupika makande matamu na rahisi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na share link na pata kufaidika na wa kwanza kupata video zangu kila wiki. Tutaanza kwa kuweka mahindi ambayo yamekobolewa robo tatu, alafu tutaosha vizuri. Tuanze sasa kuweka kwenye sufuria. Tuanze sasa kuweka kwenye sufuria yako ambayo tayari iko jikoni na umeweka maji. Yachemshe tu kama kawaida unavyochemsha maharage. Then maharage yetu, tumetumia maharage soya ya njano, tumetumia maharage robo. Utayaosha vizuri nayo, alafu uje uyaweke mahindi yako. Yakishachemka vizuri, yamekaribia kuiva, ndo unaweka maharage yako. Yani soya yao yamekaribia kabisa kuiva, hapana, yani yawe size ya kati kuiva na kama kubichi bichi fulani hivi. So utayachemsha vizuri hivyo kwa muda kama lisali moja ama mawili, inategemea. Ushaona maharage yako yameshalainika hivyo na mahindi yako ni malaini hivyo, basi makande yako yako tayari kwa kuunga. Kwa viungo tutatumia kitunguu kimoja kikubwa, tutatumia karoti moja ya kubwa na nusu, tutatumia hoho nusu ambayo ilikuwa ni kubwa nimekata nusu. Utamwagia juu, hatutavikanga, utamwagia tu kwa juu. Afu tasawazisha vizuri hivyo. Tasawazisha hivyo vizuri. Alafu vikishaiva viungo vyako, utakuja kuweka mafuta vijiko vitatu. Yaani viungo tu vikionyesha tayari vimeshaiva, unakuja kuweka mafuta na maji kiasi chako. Basi makande yako yako tayari, kama unavyoona ya kwangu yako tayari. Yaache apoe kidogo. Makande yetu yako tayari, ni matamu matamu sana, ni yana ladha nzuri nzuri sana. Unaweza ukala na chochote utakachopenda. I hope mifurahia hii recipe. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share, na unapata kufanika ni follow Instagram @JojiBryan. Asante sana.